John, wanasiaya wamesema wamekupea 48 hours ama 24 hours. Urudi huko kwenyu, pale ulizaliwa na hiyo damu yenu. Na utoke huko. Utoke huko kabisa. Na tusikuone. Na utoke. Utoke kabisa. Na tumekupea na tutaka jibu. Bila kutoka, utajua juu na utoke hapo. Na utoke. Kama utakosa kutoka, tutakutoa. Tutakutoa. Tutajitokeza na tukutoe. Kwa sababu hatukutaki. Tunaomboleza hilo, wewe unaongea matope. Tunaomboleza hilo wetu, wewe unaongea matope. Rudi kwa damu yenu. Hata hii kifo ya baba yako, uenda pia wewe ulipanga. Na tusha kujua katika mtama matamshi yako. Bado tuko na huzuni zaidi. Manake wewe sio damu yetu. Tumekuja kugundua wewe si damu. Toe logola. Bado tuko na hesabu zako. Manake hesabu ile tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya. Na tumepoteza shujaa. Kumbe wanake wewe pia wewe sio damu yetu. Wewe ni damu kutoka sehemu nyingine. Kumbe unatoka Meru na hatujui na uko na damu ya Meru. Kumbe tungelijua. Na walika baba Raila Amolo Odinga ambaye alitetea mbako Ogola akaingia katika hiyo kiti chake alikuwa na nyimwa ambapo pia Ogola alikuwa anatetea inji. Wakati katika Bomas. Kumbe pia wewe ulikuwa mmoja wao ambao matamshi yako tumekuambia leo unaona pale Siaya. Usijaribu kukanyaga area ya Siaya. Wewe enda kwa damu yako na utuache na damu yetu. Sisi tunaomboleza shujaa alafu wewe unakuja kuongea matope. Kwani unaongea matope kama nani? Atu baba alikupanga. Kwa kuvaa uniform ya military unafikiri ndio mwisho wa mawazo? Unavaa kuvaa uniform ndio mwisho wa mawazo? Na kuambia kama siku wa manane, kuvaa uniform ya military ndio mwisho wa mawazo. Ogola na hiyo not Ogola, hiyo ni hero yetu. Wewe Joel, tafuta pali utaishi, ama uende kwa mama yako huko Meru. Kwa sababu tumesikia wewe ni mwana Meru huko. Wewe ni Meru, ni damu ya Meru. Na upende huko Meru, ukae na huko na kina Gachagua, kwa sababu ni kama wewe pia ulikuwa umepanga. Na Siaya usikanyage, huko kwetu Siaya, ukijaribu kukanyaga, utajua ujui. Utajua juu usijaribu hata kukanyaga. Tumekuambia na tumekuona Kenya yote imekumulika. Wewe moja ni kama ulipia ulipanga kifo cha baba chako. Labda unaongea kama umbwa. Na nakuambia hata kama umenichanja wewe ni umbwa. Tunaomboleza hilo, wewe unaongea kama umbwa. Kwa podium wewe unaongea kama umbwa. Na wewe ni umbwa na utazidi kuwa umbwa. Hata wewe utauawa hivi karibuni. Haya. Manake baba yako uawa. Kuna mwingine pia Kenya Navy. Siasa jitairisha. Ile achukua shukani. Badala utumia kili yako. Wewe unaongea umbwa. Na huyo ako Kenya Navy ni Mkalenjin. Wewe unafikiri kitu iko imepangwa na tunaijua. Silikuwa imepangwa. Juu Kenya ule Navy ni Mkalenjin. Wewe unafikiri Ruto alikuwa mlinga kufanya hiyo kitu. Alafu unaongea ngekengeke. Usikanyage Siaya. Watu wamesema usijaribu kukanyaga Siaya. Hata saini iko Siaya. Kwa boma yetu. Na usijaribu kukanyaga Siaya. Na ukikanyaga Siaya. Hata wewe. Tunaomboleza hilo. Alafu wewe unasema ati oo. Oh, mabloga. Mabloga gani? Kama ni mabloga kumbe kuwa pia wewe. Ulikuwa bloga wa kifo cha baba yako. Umesahau tumekupea 48 hours. Sana. Mimi kama usiku wa manane. Nimetembea kila pembeni. Nimeona leo wana UDA walikuwa na uchaguzi yao ya grassroots. Na nimeona pia wamechanganikiwa zaidi. Mpaka nashindwa wengine walikuwa wamelala mpaka usiku wakingojea. Tukaona ni kama hata kuna nguvu zaidi manake. Hawakukuwa organized na ni ruling party. Wengine wanakuja kuomba mpaka viti. Ati waende wakalie. Viti utaomba aje viti? Na hii kitu ilikuwa imesha kuwa organize huko. Ndio kwa maana tunasema wawache kucheza ni kipati cha ODM. Na UDA imeungana na ANC iko ndani. Na ni party imeungana. Na wanaweza cheza kitu kama hivi. Na watu wanaona. Hiyo imekuwa ni aibu. Na watu wameanza kurudi. Mpaka mabijana wamesema wamerudi ODM. Na tumewakaribisha katika party chetu. Chama chetu cha ODM. Na wamekubali
wote ni ODM. Hata watu wote mpaka Masprat wamesema wanarudi ODM. Manake pia walileta hiyo kitu katika sehemu cha Babu Owino ili wamfilishe, waone ati wao babu hao wenyewe ndio wamejiaibisha. Na si kufilisha ati na insight, ni aibu ndio wameona, ndio kwa maana tunacheka. Na kwanza leo tutacheka, tutacheka zaidi kwa sababu manake woga wanatucheka ati yo tunawacheka kabisa, na tunaenda kuwacheka kwa sababu ni ruling party na iko organized. Ah, mpaka maaspirant wametoka wamesema hawataki, wanakuja ODM. Hata kuna mwingine ashaingia ODM sasa hivi anakuja. Sasa naomba wanapati wetu pia mkaribishe, mkaribishe usiku wa manane, acha sema usiku wa manane akukaribisha, ataka mkaribishe, anakuja sasa hivi. Hata anakuja Orange House. Sasa hii kuna gari anakuja Orange House. Mkaribishe. Manake muona hizi ni mabitu za ombwakini, haiwezekani. Ambapo sio mzuri. Wewe kwa ni president na unasema tunapanga mambo. Na unasema upangwimbi. Na kama upangwimbi na hujapanga, sasa itabidi upangwe. Kama utapangwa, kama utapangwa, mamilioni wa Kenya watatoka wakupange. Nimeona kumbe wewe ulisema upangwingi, sasa tutakupanga. Na chama chetu cha ODM, chama chetu cha ODM. Mapo mimi usiku wa manane, sina ukabila, sina uchochezi. Mambo ile nataka kusema, ya mwisho, nataka kuongea kwa ule kijana wa Ogola. Ogola. Mambo ulisema hivi majuzi kwa matanga, sio mzuri katika dunia. Kenya imekumulika zaidi. Manake tulikuwa tunafikiria unaweza ongea kitu muhimu mbele ya umati. Wewe mwenyewe unaongea kitu kingine opposite, ni kama uko na damu nyingine pale pengine. Labda uliitwa maybe usiku. Wenye wanaitanga watu usiku. Wenye baba yako alifanywa barele ukuje kama kijana. Kama sisi tulisherekea tuli nini? Tulikuwa na huzuni. Tukakuwa na huzuni. Na huzuni na Kenya yote iko na huzuni. Mpaka watu walistuka. Alafu wewe unaongea kitu kumbavu kama ati baba yako alikupanga. Kwa hivyo kama ulipangwa, ulisema tunataka kujenga mashule. Mashule gani unataka kujenga? Unataka kujenga mashule gani? Kwani wewe ni MC ujenge mashule? Wa Kenya wamesema mambo matamshi yako haikuwaridhisha. Manake ni uchungu kama Kenya zote ilistuka kwa kifo cha Ogola. Alafu wewe kusimama pale mbele ya huyo mtu wako, alafu unasema ati watu waache mambo ya Google, ati wao hiyo blogger, hizo mambo za blogger. Bobu mambo ya blogger aje na Kenya ni chungu. Hakukupa ama alikupa kiblogger? Baba yako alikupa kiblogger? Nataka kukwambia wewe kijana Ogola, hata jina yako sio jitaja na sikujui. Tafuta hiyo mambo yako. Hiyo mambo tushaongea, wananchi hawakutaki kwa sababu wewe ni damu mbili. Na wewe ni damu mbili. Wewe si damu moja, wewe ni damu mbili. Wewe ni damu mbili kwa maana yake ushapangwa. Tulisema baba yako alikupanga. Kwa hivyo pia sisi tutakupanga. Pia wewe tafuta pale utapitia hata siku zijazo, na utatuomba msamaha. Maana yake hiyo wakati ndio ungetuomba msamaha, maana tulikuwa na huzuni kuhusu baba yako. Alafu unaongea matope. Nataka kukutusha hata kama ni soja. Wewe ni umbwa na uliongea matope. Wewe ni umbwa.